Kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa minwalu yenu arhamar rahimin na yenu akramal akramin. Nakushukuruni na nyinyi vile vile mlioka hapa mkaamua kutusikiliza haya maneno tuyasema kwa dini ya Kiislam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa. Jambo lolote la kheri tunatakiwa tushirikiane, na hakuna kheri kwenye umma huu kama dini yetu ya Kiislam. Kushirikiana hii dini vipi tuingie sisi na iende kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asibakie mtu yoyote isipokuwa iingie hii dini na ibambe hii dini, kwa sababu kuna kitu kuingia kwenye Uislamu, lakini kuna adham shei vipi Uislamu tuingie. Kuingia kwenye Islamu ni rahisi sana, lakini vipi Uislamu tuingie sisi, hii ndio kuna kazi. Kwa hivyo dakika kadina insha Allah tutazungumza sasa hivi saa ile inakuwa sawa sawa zinga. Insha Allah dakika ngapi Sheikh Ibrahim? 15 daqiqa 20 daqiqa munasib. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah nahmaduhu. نحمده ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نوالهم: إن الدين عند الله الإسلام، إن الدين عند الله الإسلام. ويقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نوالهم: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نوالوا: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم، لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، لا يؤمن أحدكم، لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وتتوانغو ننقزانغو ديني كسلام أعظم ديني كونه الكون. هكونا ديني لكو عظيم، هكونا ديني لكو تكفو كما ديني هي كسلام. Na mtu afanye amali zozote zile kwenye dunia hii, lakini kama hajaingia kwenye Islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala min wa fil akhirati hum min al-khasirin min al-khasirin takriban hakadha. Mtu yoyote atakuwa hajaingia kwenye Uislamu huu, basi amali zake hazikubaliwi. Haya maneno hajasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata akasema yeye, basi maneno yake ni sadiq masduq. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Hata ingesema rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi maneno haya haki, kwani yeye hajasema jambo isipokuwa amri ya Allah. Lakini neno hili kalisema mwenyewe rabbuna jalla jalalu amma nawalu, khaliquna raziquna subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala min wa fil akhirati yawm min khasara. Allah anasema mtu yoyote alikuwa hajaikubali dini hii, kwa hivyo mtu huyo haikubaliwe amali yake, na akhera yuko kwenye khasara. Kwa hivyo adham shay kwenye dunia hii ni hii dini ya Kiislamu. Ndio maana Allah akasema inna ad-din 'inda Allah al-Islam, dini ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala ni huu Islam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kutumbia sisi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, tusije tukafa sisi isipokuwa tuna Uislamu. Wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka yanatukia mauti. Lakini kila kitu kwenye dunia hii kina juhudi. Nafikiri nafahamika juhudi, au sio? Ukataka kuwa tabibu, dokta, unatakiwa usome,
umalize kwanza standard 1 mpaka standard 12 kama sisi Oman, mpaka standard 12 ay thanawi amma, baadaye unaingia university miaka 4, kwanza unasoma miaka 12, ikisha unaingia university miaka 4, hapo ukawa umepasi masomo, then unakwenda kusomia udokta. Ushasoma miaka 16 wewe, baada ya muda miaka 16 ikawa umepasi masomo yao, masomo yako, hapo utapelekwa kwenda kusomia udokta au kusomea petroleum engineering, yani muhandisi wa petrol au muhandisi wa electricity. Zote zinataka juhudi, na malabuda tufanye. Hii ndio dunia yetu. Allah anatuambia kwenye hii dunia, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Unatakiwa wewe ustarehe duniani na akhera. Pahala palipokuwa adhim kwenye dunia hii ni Kaaba, Makka Mukarrama. Kaaba lile liko square, ambapo pahala panaitwa Rukun Yamani. Kutoka Rukun Yamani mpaka Hajar Aswad unaomba dua hili, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumpa khairi dunya wa khairi al akhirah, na tuepushe na moto wa jahannam wa adhab billah. Sasa leo mambo ya duniani ataka sababu kama haya, miaka 16 tuwe dokta au injinia wa petrol au umeme, lakini nataka kuwa muislamu wa kweli, miaka mingapi nataka? Ndio maana nutuumba subhana wa ta'ala, na maana subhana ay hana sifa za upungufu, subhana ay ma'ndu sifatin naqsan. Hili neno hili subhana, kwamba yeye hana sifa za upungufu. Kwa hivyo yeye ndio alotuambia sisi, kwa sababu yeye anatujua sisi binadamu tutakuwa namna gani, ndio akasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, tumwabudu Allah mpaka natujia malaka al-maut, tuchukua roho zetu tunakufa, mpaka tunakufa. Hapo ndio utakuwa umetuingia Uislamu ndio kwa kweli. Ndio maana Sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu alipokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana ya'budu Muhammad fa Muhammad qad mat, وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهِ فَاللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى حَيٌّ لَا يَمُوتُ كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. أنو معبود متموت محمد صلى الله عليه وسلم فرسول صلى الله عليه وسلم كشكوفا نانا سمن نهاية أبو بكر رضي الله عنه إمام وهو أمة بعد الرسول صلى الله عليه وسلم. Lakini anasema mwenye kumwabudu Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut, hafi. Al-hayyul qayyum manake hafi wala halali. Al-hayyu hafi, al-qayyum la yanam. Wa ta'ala 24 sa'a, 24 hours, hata ituvae dini. Na kama mwanzo nilivyoanza kuzungumza, kama kuingia kwenye Uislamu rahisi, ukaivaa hii kanzu au shati au t-shirt au suruali ukavaa, manake unaweza kuvua, au sivyo Kiswahili, ukavaa manake unaweza kuvua, lakini ikakuvaa huwezi kuivua, ukaitoa damu kwenye mwili, kwa sababu umetuvaa tutakufa. Kwa hivyo vipi Uislamu tuvae, na vipi Uislamu tunapokwenda duniani kila pahala watu wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yao, wanamuona Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali radhiyallahu anhu, wanamuona Khadija na Aisha radhiyallahu anhinna. Huu ndio Uislamu. Kutoa muhadhara hapa rahisi sana, lakini vipi mimi ninaishi nje? Shekhe kuja hapa katoa muhadhara, au yoyote katika nyinyi atakuja kutoa, lakini vipi huu Uislamu translate kwenye maisha yetu? Vipi utafsiri kwenye maisha yetu? Midomo yetu hiyo haisemi isipokuwa sit ukweli. Inna Allaha
maasadiqin, Allah yupo na wakweli. Macho yetu hayatazami haram, masikio yetu hayasikilizi haram, tumbo letu haliingii haram, mwili wetu hawendi kwenye haram. Kwa hivyo ndugu zenu wamekuja kutoka Oman, hawajaji hapa kama wao ni maulama, lakini dini ya Kiislamu dini taawun. Vipi tushirikiane, tutembeleane? Kwa hivyo sasa hivi ndugu zenu wanazo ziarat, mtu mwenye mtu, mfano hasali, kuna aya inaitwa nini, wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'min, yule mu'min hata kama anafanya makosa. Na aya hii mafrudhi wa 24 hours ipo kwenye akili yetu na macho yetu, kwa sababu tabia binadamu kusahau. Kwa hivyo unakwenda kumkumbusha. Tabia binadamu anafanya makosa, unakwenda kumkumbusha. Tabia binadamu. Ndio maana alituumba tujue sisi. Mjapani anapotengeneza ile gari anatuambia, hapa ndio tia petrol, hapa tia oil, hapa tia maji. Pamaji ukatia petrol itafanya kazi gari? Na pahala pa petrol tukatie maji itakwenda? Basi Allah kashatupamba sisi, kashatutengeneza. Haya maji ndo kama hizi magari tunavyoona. Wewe baada ya kutia tairi la gari, wewe unatia tairi la mgomba, gari itakwenda kilomita pengine 200 au 300 kilometers? Kwa hivyo na macho yetu vile vile yakatazama mambo yalikuwa sivyo, mwisho ataharibika. Na natuhakikia kisa kidunyu. Siku moja shekhe mmoja anaitwa Dr. Muhammad Ratbi Nabursi, katika madaktari wakubwa wa dini, yeye mtu wa Syria, anasema siku moja, inshallah tukishakumaliza story tutamaliza muhadhara baadaye, kila baada ya sala inshallah tutakuwa na muhadhara. Sisi tuko leo na kesho kutwa asubuhi tunaondoka. Basi dakika kadile hizi tuko pamoja na tuwapelekee watu habari hii business ma Allah. Ukawapelekee watu habari ni business unafanya. Unafanya nani na Allah? Na mwenye kufanya business na Allah anapata faida, bati faida mtoto wangu anapata faida kubwa. Lakini ukafanya biashara na mimi uwe na yakin, ama utapata hasara ama faida. Mimi binadamu huwezi 100% ukapata faida. Kwa hivyo Muhammad Ratbi Nabursi doktor anasema, kanijia mtu anasema, ya shekhe, nimekuja kutubu taubati nasuha, nataka kurejea kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu wa amrani, na kama hali unaniona mimi hii kipofu. Akaambia tauba rahisi, tubu, yuta mambo uliyofanya, naelekea kwa Allah, na kama umechukua haki za watu warejeshe. Akasema hayo mama madogo, lakini unajua sababu gani natamika kipofu sioni? Tuisikilize hadithi hii. Mimi huu muhadhara sikutoleeni nyie kwanza, namtolia nani? Namtolia khalfa al-adawi kwanza. Na hii daima ninasema, nkawa niko Omani, nkawa niko Europe, nkawa niko Afrika, nkawa popote pale, mwenye kukaja hapa katoa muhadhara atie nia kwanza kwamba ule muhadhara yeye anjitolea, yeye muhitaji kwanza kabla atumbele yake. Asiwe anakuja mtu hapa ndio na yeye kashakuwa Superman, yeye ndio anaufungua peponi, atakuwa hatari mtu kama huyu. Mimi nijione fakir, mimi nijione muhitaji, mimi nijione maskini, na mbele yangu wanokaa ni watu wazuri wamekaa wananisikiliza. Basi akaambia sababu ya mimi kwa kipofu, nilikuwa ninazunguka mimi kwenye hii mitaa. Hii hadithi hii inatupa faida na inatupa vile vile maamrisho ya Allah au kemeo wa Allah. Mtu akajishikilia jambo kufanya kulishikilia la maasi, usizini anazini, usilewe analewa, usiseme uongo anasema uongo. Sasa tusikilize results zinakuwa nini. Usijione wewe unajiona kile unapokwenda, wewe unajiona wewe ndio yes, wewe ndio hakuna kama wewe. Nani wewe? Ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbika alkarim, kuna mtu bora kwenye dunia hii kama rasul? Hakuna. Na alikuwa kila mtu anamchekea, kila mtu anamwamkia kwa vizuri, kila mmoja anazungumza naye vizuri. Leo sisi tunafikiria personality, kwa Kiarabu inaitwa shakhsia, kwa Kiingereza inaitwa personality, kwa Kiswahili tunasema nini?
muhimu mshafahamu au mjafahamu personality, anafikiria personality awe kila saa katuna huko atapata maradhi huyu mtu. Usitune. Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema wallahi thumma wallahi thumma wallahi sijamuona ma raaitu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa wayatabassam. Nani huyu Sayyida Aisha? Siddiqa binti Siddiq, mkweli, mtoto wa mkweli. Anasema na hapa mara tatu anasema hajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ana smile. Sasa leo ikawa wewe binadamu 24 hours mwisho utapata maradhi ya akili, unaweza ukaparalyze, ukapoa mkono wako, shikio mara linaweza kuwa halisikii vizuri, kwa sababu dokta ni mtahafu rasulu sallallahu alaihi wasallam. Basi mtu anasema nilikuwa pahala, unajua zile nchi za Kiarabu ziko baadhi ya sehemu, hata Oman, Oman kwetu huko na huku kwenu na nyie vile vile. Basi ukenda kwenye mitaa la asiri, baadhi ya mitaa unakutana nake umekaa wanakunywa kahawa, watu wa Oman wanapenda sana kahawa, kunywa kahawa na tende, lakini zile sehemu na kuhapiti tena wanaume, akapita mwanamume, yaani mtu wa pale. Basi huyu mwanamume ilikuwa kazi yake anachungulia wanawake, anjifanya steering kila saa, anaambiwa usifanye kwa haifai, yeye yumo tu, usifanye yeye yumo tu, usifanye. Basi akaanza mwanzo kumwasha ile macho yake, kashapewa ishara na Allah, wacha yeye yumo tu. Basi mpaka mwisho kapofuka, kapofuka ndo katubu, bado khair kabla haijamtoka roho. Ingetubu inapomtoka roho na kubadilika toba yake, haiwezi. Allah anasema katika sura al-Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa lotubu, kwa hivyo katubu huyu hai, wa amana na kamini, wa amila amalan saliha, mtu akafa anaweza kufanya vitu vizuri, kashakufa yuko kaburini, kwa hivyo yuko hai. Basi Allah anambadilishia madhambi yake anakuwa thawabu, na hakuna mwenye kufanya hayo isipokuwa Allah, mwenye kufuta dhambi. Kwa hivyo ndugu zenu, wanawatembelea watu, ikawa kuna mtu kidogo anapiga chenga, hii lugha ya kimpira hii, anapiga chenga msikiti kidogo, anaukwepa, anakwenda kukumbushwa alim, sisi tunakwenda kupata faida kwake mjamaa. Mgonjwa tumeamrishwa kumtembelea ziaratul maridh. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubali amali zetu. Sisi programu yetu leo tunakupeni, baada ya salatul maghrib kutakuwa kuna muhadhara, baada ya salatul isha hakuna, wa wenyewe watu ashabu da'wa wanakuwa na halqa yao special asubuhi. Kwa hivyo kuna muhadhara time kama hii asubuhi, adhuhuri, al-asiri, magharibi. Kesho itakuwa kuna mihadhara mini insha Allah, asubuhi, adhuhuri, al-asiri, magharibi. Na kesho kutu asubuhi tunakuwa geni kwa breakfast, the best breakfast in the world, maneno ya Allah. Watu wanaweza kufikiria breakfast ni mandazi na chapati na samaki na supu. Tutaagana kwa mawaidha kama tulivyoingia leo kwa mawaidha, na tutaagana kwa mawaidha khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Na atakuwa yuko tayari ana ziara kama hizo inshallah, wakati wote anaweza kuja akaja akatuambia sisi hapa na mashekhe wetu au watoto wetu, Sheikh Badar na Sheikh Ibrahim wapo hapa na imamu wetu, na sisi hapa mnatujua na sisi tunakujueni, kwani Uislamu haina haja mpaka unamjua nani baba yake nani mama yake. Simshatujua sasa hivi, hamjatujua sasa hivi, mmetujua na sisi tutakujueni. Sisi binadamu ni binadamu, lakini watu wengine wakishakujua geni wanaanza kuogopa. Sasa huyu binadamu ana macho, ana mashikio, ana miguu, hatishi, kuna kitu gani cha kutukimbiza? Mtu ana shughuli masmuh, ana shughuli akaina sisi. Baada ya dua inshallah alikuwa na ziarat atakana sisi inshallah, alikuwa ana ziarat magharibi inshallah, kutakuwa kuna muhadhara. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا حليم يا رحيم يا رؤوف يا ستار يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. يا غفار اغفر ذنوبنا، يا تواب وفقنا لتوبة نصوحا، يا ستار استر عيوبنا في الدنيا وفي الآخرة. يا رحمن الرحيم ارحمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا كريم اكرمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا شافي اشفنا من كل مرض، يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا، يا هادي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راضٍ عنا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.